tu nimekaa, nilikuwa vizuri, nilikuwa na macho, nilikuwa na miguu ya kutembea, nilikuwa na mdomo, kuongea vizuri, kukula vizuri. Sasa nikaenda kwangu, nikaolewa kwangu, nikakaa, tulikuwa vizuri. Mzee akatoa ng'ombe, akalipa mahali hapa. Sasa mtoto wa kwanza nilikuwa vizuri, wa pili nilikuwa vizuri, nilikuwa naona macho, kukula, kuongea. Nilikuwa nafanya kazi kwangu. Sasa wa tatu akasema sasa uchukue, si uende kwenu. Nikakataa, nikakaa huko kuvumilia tu. Alikuja ananichapa, ananipiga, nakunywa pombe, ananiambia sasa unisaidie watoto. Nataka nilete mtu mwingine hapa, akae hapa, tunasaidiana yeye. Sasa mimi nikaona sasa kuchapwa, nikaacha watoto hapo, nikakuja hapa kwetu. Sasa niko kwetu mimi. Juu ya ugonjwa aliniambia sasa, wakati nilikuwa vizuri tulikuwa na yeye pamoja, lakini ni ugonjwa ulifanya akanikataa kilango. Kuna fuati. Kitambo tulikuwa tunasaidiwa, kitambo sana, lakini siku hizi hakuna. Wakati huyo ndugu yangu alikuwa hai, tulikuwa tunasaidiwa. Mtu anakuja, sinia alitangulia kugonjeka, wanaingia kwa nyumba yake, wanamwangalia tu. Mtu anatuletea sabuni, mboga, unga, tunakula hiyo. Lakini ilifika wakati wakaacha kukuja hapa kutusaidia, ndio maana tunakaa njaa, hatuna chochote. Kama mama ametoka hakuna kitu, tunakaa hivyo na mzee. The same mgonjwa. Ni macho tu na miguu hakuna. Mdomo kuongea. Hiyo tu. Tulikuwa wanne lakini sasa tumebaki watatu. Mimi na hiyo sister wangu. Ndugu amekufa. Yu mwenye amekufa brata. Kama mimi nilianza nikiwa na miaka 37. Sasa niko na 40. Ndio kabisa alisoma, amemaliza shule form 4. Ameenda kompyuta, amesoma, amemaliza, lakini akiwa shule alikuwa na shida ya macho, pole tu kuona. Mama alimpeleka mpaka Kikuyu, katibiwa huko, wakasema hakuna ugonjwa. Kapewa miwani, lakini wakasema hii inakusaidia tu kwa jua, si ya kuona, ni ya kumsaidia jua. Ilikuwa inamsumbua macho. Kuona vitabu kusoma hakuna, ni kuangalia tu, ni kuandika. Kama mtoto hajui kitu anaandika, lakini alikuwa amemaliza shule, amesoma, amemaliza. Na alikuwa kuongea anaongea, lakini ikafika wakati hakuna kuongea. Akashindwa kuongea, chakula akakataa, unampelekea anakuambia sitaki kukula, kulala tu. Hapa nilipelekwa na mama yangu General Hospital. Wakasema sasa hakuna ugonjwa. Sasa vile sasa mimi nasikia ni mgonjwa, lakini wananiambia hakuna ugonjwa. Hata huyo ndugu wangu amekufa, walikuwa wanamwambia hivyo. Yeye ameenda mpaka Kikuyu. Ni yeye alianza, lakini amemaliza shule, amesoma mpaka form 4. Nimeanza kugonjeka, nilikuwa kwangu.
nimezaa watoto kwangu, nimeacha huko. Mzee ameanza kuniambia, toka hapa unisaidie chochote. Nimeanza kuanzika 2016. Bila niko hivi sasa ninatumia fimbo. Kuongea ni shida, ni huo sasa. Tembea ni shida, naanguka. Siwezi kutembea. Saa zingine naongea mtu anafikiri ni chakula nimeweka kwa mdomo. Sasa sistangu ameanza na yeye kuonjeka. Vile niko hivi, vile nimeanza pole na yeye ameanza hivyo. Macho pole, kuona hakuna, kutembea hakuna, kuongea hakuna. Wengine wanatuambia tunakunywa pombe na hakuna kukunywa pombe. Lakini kwa hii boma yetu sisi hatuna chochote chakula. Pesa hakuna, kila kitu hakuna. Hata kitu ya kula asubuhi hakuna. Tunakaa njaa. Mboga hakuna. Unga saa zingine hakuna. Tunapata usiku, tunakula. Mtusaidie. Kwa hii boma ni mama tu. Baba kutambara chini kama mtoto mdogo mwenye amezaliwa. Sasa ni mama tu, ni yeye anashughulika, ni yeye anasimamia watu